Kuna watu wenzako hawalali, wana masaa machache kulala, lakini wewe unataka ulale saa mbili alafu uje uamke saa mbili asubuhi. Saa mbili ka usiku kanapoanza, wala hajawa usiku. Saa mbili ka usiku kanapoanza, yani saa mbili, ile saa mbili saa tatu wakati vinalala vitoto vya shule vinaanza kulala, ile viwahi shule. Asa wewe, nataka nikuambie hivi, sikiliza kwa makini. Mimi ninayekufundisha ni mtumishi wa Mungu, Bishop Nasson Ngoy Ngoy, askofu mkuu wa kanisa hili la Real of Victory Church duniani. Nimefukuza mapepo aina zote duniani. Nimefukuza mapepo ya aina zote duniani. Na katika kufukuza mapepo ya aina zote duniani, nimekuambia kwamba katika mapepo ya aina zote ndio yafukuza duniani, pepo ambalo pepo la umasikini linatoka kwa kufanya kazi kwa bidii, maarifa na ubunifu. Nimefukuza mapepo ya aina zote kwa watu duniani. Lakini pepo la umasikini linatoka kwa kufanya kazi kwa bidii, maarifa na ubunifu. Narudia, mimi askofu Nasson Ngoy Ngoy, askofu mkuu wa kanisa la Real of Victory Church duniani, nimefukuza kwa watu mapepo ya aina nyingi sana. Lakini pepo la umasikini linamtoka mtu au litatoka kwa watu au tutalifukuza, tutalitimua, litakuwa mbali kwa watu kwa kufanya kazi kwa bidii, maarifa na ubunifu. Na tunapokabiliana na pepo hili la umasikini, yani ninazunga pepo, yani ulione ni pepo. Wakati mwingine tukisema roho, yani tuseme ni pepo, ili litazame kwa hasira. Ili litazame kwa hasira, halina urafiki na wewe. Ili pepo la maskini ni baya, limedhalilisha watu duniani, limeshusha utu wa watu, japo utu wa mtu huko pale pale, lakini pepo la maskini ni pepo baya sana. Linatakiwa lichukiwe na lipigwe kila kona. Yaani ulichukie, ulishambulie kila kona. Mahali unapoishi, mahali unapofanyia kazi, mahali unapoabudia, na mahali popote unaposoma, mahali popote pale. Na kwamba pepo hili la maskini tukatakabiliana nalo kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa ubunifu, maarifa, bila kupiga chenga, bila mzaha. Tunapokabiliana na hili pepo, tunapokabiliana na hili pepo, tunapokabiliana na hili pepo, ukimbilia kutafuta support kwa pepo lipo, linaitwa pia ujinga. Yaani kwamba lijifanye, yaani ujifanye wewe uelewe, sio ya kwako hayo, wewe uwezi. Na ninapokufundisha hapa tunapiga kwa pamoja pia. Ujinga pia unaondoka kwa mafundisho. Ninavyokufundisha ujinga unaondoka, kutokujua kunaondoka. Sasa unapokea ufahamu wa kuelewa kwamba nimejua, nimeelewa. Kwa hiyo kama unaelewa, inuka mahali ulipo. Kama umejua, simama mahali ulipo. Kwamba hakuna atakaye kusaidia wewe uwe tajiri. Hakuna atakaye kusaidia maisha yako yainuke. Mtu anayesababisha maisha mtu yainuke ni yeye mwenyewe. Haleluya. Yaani atakapojitambua sema sasa maskini toka. Yaani maskini toka, yaani kama vile mavazi yale usiyotaka uyatupe. Mlo usiyotaka uache. Hasa unauendea mlo mwingine na ukiwa tayari, nafanya kazi nitavaa kama ninavyotaka. Nafanya kazi nitalala kama ninavyotaka. Nafanya kazi nitakula kama ninavyotaka. Kwa hiyo maisha nilikufundisha tunapoanza mwaka mpya, maisha ni kupanga na kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo mwanadamu huyu mwenye akili timamu apange na amue kabisa. Sitaki tena pepo la maskini, sitaki unizoee. Sema sitaki unizoee, sitaki unizoee, zoee kabisa. Pepo la maskini sitaki unizoee, zoee. Ninakukataa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na ukicheza na umbwa anaweza kukufuata mpaka nyumba ya ibada. Kwa hiyo pepo la maskini ukicheza nalo litaenda na wewe mpaka mwisho wa dunia. Pepo la uvivu, pepo la uvivu, pepo la uvivu, pepo la maskini limekamatana na uvivu. Limekamatana uvivu, limekamatana uvivu. Ukicheza na hili pepo la maskini, litakamatana wewe. Nyumba ya ibada unaingia nalo. Kazini unaingia nalo, shuleni unaingia nalo. Yaani hatutaki, yaani tulitazame kwa hasira. Na kulitazama kwa hasira, chukua maamuzi kama mtu mzima kufanya kazi kwa bidii.
Neno la Mungu linasema katika Mithali 10, Mithali 10 mstari wa 4 mpaka wa 5. Mithali 10 mstari wa 4 mpaka wa 5. Mithali 10 mstari wa 4 mpaka wa 5 unasema hivi: atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Bali mkono wake aliye na bidii humtajirisha. Bali mkono wake aliye na bidii humtajirisha. Bali mkono wake aliye na bidii humtajirisha. Akusanyaye wakati wa hari. Wakati wa hari, yani wakati wa mavuno, wakati unafaa, ni mwana mwenye hekima. Bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Kwa nini nataka nikuambie kwamba ndugu yangu nisikiliza popote kwa njia yoyote ile, kwamba pepo la umaskini linatoka kwa mtu kufanya kazi kwa bidii, kwa maarifa na ubunifu. Ninarudia, mimi Bishop Ngoy Ngoy nimekuwa mhubiri wa miaka mingi, nimetembea maeneo mbalimbali duniani, nimefukuza mapepo ya aina nyingi kwa watu, lakini pepo la umaskini linamtoka mtu au linawatoka watu kwa masharti: kukubali kufanya kazi kwa bidii, maarifa na ubunifu. Hili pepo halihitaji mtu afanye mzaha. Unapotaka mabadiliko utokane na hili pepo. Hili pepo likutoke. Nazungumza pepo kila mtu alichukie. Amina. Mungu anazungumza waziwazi ili watu wake wote wasikie. Na usipende, na usipende kila siku kuimbiwa wimbo maskini. Wewe maskini, wewe maskini. Una macho mawili na mikono miwili, Mungu amekuumba huko vizuri. Na kama amekuumba huko vizuri, Mungu anakuelekeza namna kupata vitu. Amen. Namna kwanza kupata cha kwanza mpaka cha pili. Namna kwanza kupata kibakuli cha kwanza kwenda cha pili. Namna kupata 10,000 kwenda 20,000. Kupata 50,000 kwenda 100,000. Kutoka 100,000 kwenda 500,000. Kutoka 500,000 kwenda milioni. Haya yote yanazalishwa, sio watu waliokota. Na usitegemee bahati nasibu za mashirika mengine ya bahati nasibu. Elekeza nguvu zako kufanya kazi kwa bidii. Haleluya. Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 kasema hivi: tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyoagiza. Kwa hiyo hapa Mungu ameagiza katika neno lake, Mungu ameagiza kwa vinywa vya utumishi wake, manabii wake, ili watu tena mjitahidi. Sio kitu cha kusema na najisikia. Kufanya kazi kwa bidii sio kusema ujisikie kujifeel, jisikie kujisikia. Ni agizo, haleluya. Ni agizo kama maagizo mengine, tena ambiyo tena mjitahidi. Unaambiwa mjitahidi. Sio nasema jisikie. Pepo la uvivu maskini linabembeleza mtu. Ajisikie kuumwa. Ajisikie vizuri kwenda shamba, ajisikie vizuri kwa hapana. Tena mjitahidi kutulia, yani akili zako zitulie uelekeze vitu vya mwili. Tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu. Kutenda shughuli zenu. Fanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza. Haleluya. Alafu Efeso 4:27-28. Efeso 4:27-28 anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Yaani mwanadamu anapokuwa na tabia uvivu, hiyo tunasema kwamba pepo la uvivu linatoka kwa mtu kufanya kazi kwa bidii, maarifa kuni. Tena jitahidi kufanya kazi. Haleluya. Efeso 4:27-28 anasema hivi: wala msimpe ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena. Yaani sikilizo na hizo hapa. Yaani umepewa mbinu ya kutoka kwenye hali yoyote. Wakati mwingine wengine wameuawa kwa vitu ambavyo ange kwa vijana tumeshuhudia wameuawa, wako magerezani, wanakaa magerezani. Kisa ameiba shamba, kwenye shamba la mtu akaenda akaiba mwindi mmoja tu wa shilingi 100. Kwa shilingi 50 anauza shilingi 50, shilingi 100. Kwa hiyo vijana wenye nguvu wako magerezani. Vijana wenye nguvu ambao wangeendeleza
nchi, nguvu kazi ya nchi, wako magerezani, wako magengeni, wanakwepa kufanya kazi. Hiyo ni jukumu Mungu ameagiza wanadamu wote ambao wanazaliwa katika uso wa dunia, maendeleo yao, mafanikio yao, wafanye kazi. Haleluya. Na tusiegemee kazi moja, tusikimbilie wote kuwa maofisini, tusikimbilie wote kuwa makarani, tusikimbilie wote kufanya kazi kwenye eneo moja la siasa, kimbilia kuning'inia kwenye ofisi za serikali. Mungu ameweka hapo wanadamu, wakati wanazaliwa kila mwanadamu alipewa jukumu la kufanya, wengine kulima, wengine ufugaji, wengine kuvua. Haleluya. Wengine biashara. Fanya kile ambacho unaweza kukifanya. Haleluya. Fanya kile ambacho unaweza kufanya, tusioneane wivu. Fanya kile ambacho wewe unaweza kukifanya, kifanye kwa bidii, kifanye kwa maarifa, ubunifu. Mungu atakuwezesha, utatoka. Haleluya. Maana wote tunategemeana. Mkulima anataka kanunue kitu kwa mfugaji, mfugaji anataka aende kununua nguo dukani. Kwa hiyo kutakuwa na mzunguko wa fedha, kila mtu maisha yake atakuwa ni mazuri. Haleluya. Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kila mtu asimame kwa nafasi yake na ajipange kufanya kazi kwa namna yake. Kadiri unavyoinuka, unavyokuwa, unavyokuwa na mtaji mkubwa, unavyoendelea kuwa mtu mwenye nguvu, unaendelea kustawi, bado unaweza kufanya kazi mbili. Unaweza kuwa mkulima mwenye mashamba makubwa, unaweza kuwa mkulima ambaye anaelekezwa ulime kitaalamu. Ndio maana nasema hapa unaweza kufanya kazi kwa bidii, maarifa, ubunifu. Haleluya. Unaweza kuwa na eneo dogo lakini kwa maarifa ambayo Mungu ametupa na ubunifu, ukapata ukaelekezwa, ukatumia wataalamu, ukatoka vizuri, ukawa na eneo dogo, ukafuga kitaalamu, ukafanikiwa vizuri. Kwa hiyo kama Mungu alivyotupa nchi Tanzania ilivyobarikiwa hivi, nchi ina utajiri mkubwa hivi, yaani wakati mwingine tunapoomba Mungu, wakati mwingine tunaombea Mungu tunalala njaa, wakati mwingine maombi yako yamekuwa magumu, wakati mwingine jinsi gani unaomba ujibiwe, au unachoomba ujibiwe unataka upewe hela tu. Tunaomba unataka upewe hela tu. Mungu unaomba amekujalia uzima. Ndio maana hapa mtu amesimama kutoa shukrani na tunatangulia kutoa shukrani mwaka ulipoanza. Mungu ametupa uzima, ameamua kutubariki, ametupa uzima, ametupa mwaka mwingine. Mwaka huo fanye kazi, mwaka huo weke bidii shuleni, chuoni, na unapokuwa eneo la kazi na la ibada mahali popote pale, jihadhari sana usiwe kwenye makundi ya watu wenye mizaha. Watu